Makofi mazuri kwa sana. Nitoe shukrani kwa Mungu. Shukrani kubwa zisizoweza kuelezeka. Kubwa zaidi sana kuliko maelezo. Mungu pokea sifa za moyo wangu. Pokea shukrani za moyo wangu. Neno moja ambalo nimefanya nisimame kwenye madhabahu haya si neno. Nimekuja kwa kuwa asante. Neno tu asante Bwana. Asante peke yake ndiye nimeleta kwenye madhabahu haya. Asante ndiye nimefanya nije nikwambie asante. Asante ndiye nimefanya watu hawa wakusanyike mahali hapa, umati wote huu wamenisindikiza kwa moyo wa furaha. Ili Bwana tuje tukwambie asante. Pokea asante hizi mchana huu wa leo na jioni hii. Asante hizi Bwana zifike kwenye kiti chako cha enzi. Asante hii Bwana unapotazama duniani na kuangalia kama wako watu na kupatia shukrani. Basi ukatuangalia hapa tukiwa Cathedral of Praise Imara Daima. Ukapokea asante hii. Nisaidie kupigia Yesu makofi tukimpatia Bwana. Na wapenda sana Pastor Zakayo.
Alisema sakana mashuke sijui kuna ajili yake tu kwa area. Lakini Yesu Bwana anasaidia kupiga makofi. Barikiwe ni sana, Bwana asifiwe. Niko na mama yangu mzazi yuko hapa. Mama asanteni sana mchungaji wote mlioko hapa. Na nyote mlioacha shughuli zenu mkasema mje mshirikiane nami. Mungu awabariki sana na watende mema. Waimbaji, watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, umetembea na mimi. Kwa kweli, umetembea na mimi. Mbingu zinenene maji. Nakosa maneno kusema. Sikaenda kila mahali. Nikasemekana ni kama ninakufa vile, si ndio? Wanga walisikia kama vile nakufa. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mtu mwambie Mungu bado ameniongezea miaka ya kuishi. Tikisa mtu mwambie Anastansia ameongezewa miaka ya kuishi. Zaburi ya 118 mstari wa 17 unasema sitakufa nitaishi. Niasimulia matendo makubwa ya Mungu. Amen. Haijalishi kwenye kizazi chako watu walikufa na kitu gani. Kile ninachoamini kwa sababu Bwana bado ana mpango na wewe, utaishi kuyasimulia matendo makubwa ya Mungu. Haijalishi watu wanasema nini, Bwana Yesu apewe sifa. Gusa mtu mwambie wewe sio yule. Tikisa mtu tena mwambie huyo wewe sio yule. Mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuwa sehemu za India baada ya kuugua hapa kwanza. Kipindi ninaugua nikiwa hapa, waimbaji wamekuwa hapo nyumbani kwangu. Walipopata habari hizi wamekuwa pale kwenye mikesha kuomba na nyumba yangu pale kwa kilala. Dada yangu Rehema, naomba tusimame. Gloria Bulinda, simama. Kwa Temba, simama. Mbaye ndio chairman wa committee ambayo tuko nayo hapa. Ndugu yangu Abel, simama. Solomon Mkubwa, anajua yuko. Mvini wa Mjiro, sijui kama ameingia. Lady B, naomba usimame. Sijui kama kuna mwingine nimemsahau, labda Rosberjani, sorry, Pastor Rosberjani. Kama kuna mwingine yote nimemsahau, naomba karibie. Wapendwa hawa Matwiga, sorry, karibu. Wamekuwa nyumbani wakikesha pale na kuniombea. Wameona uchungu nimeupitia na kilio chote wamekuwepo pale. Na naukaya santeni, Mungu awabariki. Baadaye katika safari hiyo nikiwa pale nyumbani katika kuomba tukimlilia Bwana, mtumishi wa Mungu dada yangu ambaye niko hapa, Mrs. Atoli, dada Mary Kilobi yuko hapa, naomba usimame. Amekuja na rafiki yake ambaye pia yuko hapa, anaitwa Damaris Achie, naomba asimame. Dada alipofika nyumbani akaona hali niliyokuwa nayo, akamleta dada Damaris, naomba mkae ili aweze kunifanyia counseling. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye pia alipita kwenye changamoto hii ya kansa na tokea amepona sasa ni miaka 11. Naomba simame tena mimi waangalie.
So wakaja wakanitia moyo wakasema na mimi, hapo ndio habari za safari ya India ikaanzia. Na mwingine pia hayuko, anaitwa ndugu Kizito, walikuwa watatu. Ndio wakapanga mikakati, wakatafuta hospitali, wao ndio walitafuta wenyewe, wakakomunikate na watu wa kule. Tukashughulikiwa na dada mmoja hayuko hapa, anafanya na kampuni ya Memima Travel and Tours, akajitolea akatoa tikiti za ndege kwenda na kurudi, return ticket ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na hii timu ambayo umeiona hapa, wakamua sasa tunaanza mikakati, maana mimi nilishinda, ninaanzia wapi sasa hii kitu. Bwana asifiwe sana. Kuna binti yetu mmoja anaitwa Lilian Kawa, simama kidogo kwa dakika moja, ni vizuri kuwapishia tu watu waki Mungu atuwatumia kuwa baraka kwako, ni vizuri kuwapishia tu watu. Sipendi kuwa mtu wa kuassume, ninapenda kuwa yani mtu wa kushukuru watu. Yule binti mdogo yule ni Mungu aliyemtumia, alipoona haya mambo yote, mama kuna nini, nikamwelezea. Sasa yeye ndo akamwelezea mtumishi wa Mungu dada yetu Mary Kilomi, ambaye ni sister Tuoli, maana ni wifi yake. Safari ikaanza pale. Mary aliposikia kesho yake tu nikamwambia anakuja halali, hiyo maneno ikamuhiti na Mungu akampa mzigo na safari ikaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hii timu naiona hapa ikiongozwa na chairman ambaye ni Geoffrey kwa Temba, akaamua kujitwika huu mzigo sasa. Wakafungua group na wakaanza kutengeneza pengo ili Gloria kulinda ubarikiwa kwa hiyo kazi. Mungu akubariki sana, na kazi ikaanza. Hawa wapendwa kama ni chakula waliingia huu dada, Mungu akubariki dada Rehema. Alikuwa anaingia na mzigo wa shopping, sijui ni shopping ya pesa ngapi. Baada ya siku mbili wameingia kina Abel, hawa wamebeba mzigo wameingia. Bwana Yesu asifiwe. Apostolo sana wamebeba vyakula wanaingia, walikuwa wanaingia vyakula vinaingizwa na ya hiyo nyumba kuhakikisha kwamba ndani ya hiyo nyumba chakula hakikosi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, pesa ikapatikana na safari ikaanza, nikaelekea India. Tumekuwa India kwa mwezi mmoja. Nikifika India, nilifika kweli changamoto nimezipitia, lakini siamini yani kweli huyu ni mimi, lakini Mungu ameamua kunipitisha kwa sababu ametaka jaribio hili liwe kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ipotoa posta ya kwamba tunakuja kufanya ibada ya shukrani. Watu wamenipigia simu wengi wakasema, usifanye ibada, aidisha, usingoja kwanza, si sawa. Safari bado ni mapema sana. Nikasema hawamjui Mungu wangu ninayemwabudu. Nimejifunza kumsifu Bwana hata kwenye hali ngumu. Nimejifunza kumwinua Bwana hata nikiwa ndani ya moto. Nimejifunza kumpatia Bwana shukrani hata ndani ya gereza kama Paulo na Sila. Nimejifunza kumwimbia Bwana wimbo mpya hata kama machozi yanatoka. Unaweza kuwa unijui, umeniona Anastansia, lakini hujui siri ya mafanikio yako. Siri ya Anastansia ya kusimama ni siri yako ya kumtolea Bwana shukrani. Siri ya nguvu yako. Amen. Elewa siri yako iko wapi. Amen. Mimi hata unikataze nisije hapa, nitakuja. Kwa madhabahu kumwambia Bwana asante. Hii si kwa kwa mtu. Wala si kwa sana. Kusa mtu kumwambia si ya mtu. Hii si yako, si shukrani yako. Kusa mtu kumwambia sio yako. Hii ya Anastansia na Mungu wawili peke yao. Bwana Yesu apewe sifa. Nisaidie tu kuachilia makofi ya shukrani kwa huyu Mungu pekee yake. Nikiwa zaidi na simama, wachilie zaidi kwa huyu Mungu.
nimefuka. Gusa mtu mwambie nimefuka. Mtingisa tena mtu mwambie nimefuka. Let's mwambie mtu nimefuka. Na nimetoka ndani ya moto salama. Sasa shetani angoje moto unaokuja. Angoje sifa inayokuja. Angoje imani inayokuja. Safari hiyo bado ni chache sana. Mungu anakamilisha ushuhuda. Nilipoingia kutoka airport juzi, tukaja hapa madhabahuni na tukaja tukasema asante. Hiyo nilitoka tu airport straight paka kwa madhabahu. Baada ya kulala nikiamka ili muone Mungu kwa design nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sitasema undani zaidi kwa sababu naitwa progress wako hapa, wako hili wako hili anajua. Hata wengine wamenipigia simu tunakutaka kuna nini. So si mnaelewa watu wapendwa. Maana wanatafuta kitu waende wabadike. Na kuna wengine pia wamekuja kutafuta content, sio wote tuko pamoja. Si unaelewa hiyo kitu? So wataniachie hapo. Ninawapenda. Asante kwa kuja. Ninawapenda sana. Nawapenda zaidi. Nawapenda sana. Nawapenda.